Waziri wa kawi Monica Juma anatarajiwa kuzindua mpango wa serikali wa kusambaza umeme kwa nyumba 1035 na taasisi 1200 za serikali kote nchini. Uzinduzi huo unafanyika katika kituo cha biashara cha Charendende, kaunti ya Tana River, ambapo mwandishi wetu Abdurrahman Faisal yupo kabisa ili kuweza kutufahamisha yanayojiri katika uzinduzi huo. Naam, babu ulivyosema tu tuko katika maeneo ya Charendende, kaunti ya Tana River, ambapo shirika ya Rere Kambaye ni shirika la kusambaza umeme mashinani wameweza kufika hapa, na baadaye tuliarifiwa kuwa waziri wa umeme na kawi Madam Monica Juma ataweza kuwasili na kufungua rasmi. Ni mpango tu ya kuendeleza na kuunganisha taasisi 1200 ya serikali pamoja na manyumba kadhaa 1035 kupata umeme. Nitaweza kuzungumza tu na mkurugenzi anayesimamia masuala ya mawasiliano na teknolojia Dr. Rose aweze tu kutueleza tu kuhusiana na shughuli nzima ya leo. Karibu. Asante sana. Mimi naitwa Dr. Rose Mkalama kutoka Rural Electrification Authority, Rural Electrification and Renewable Energy Corporation. Na tuko hapa leo kuzindua hii project ambayo imekuwa financed na serikali ya Kenya na wafadhili kutoka Middle East. Na hii project ni project ambayo inazinduliwa na itakuwa katika county 36 across the country, na itakuwa inaunganisha vituo vya umma kama mashule, mahospitali, na pia tutakuwa tunaunganisha wananchi kari over 35,000. Kwa hivyo ni project ambayo tuna furaha nyingi sana kuwa nayo leo hii, kwa sababu kwetu tukifika kwa wananchi ambao kwa mashinani, hiyo ndio raha yetu. Labda mpango huu utaendelea hadi lini? Mpango huu ulianzishwa mwaka uliopita na tunakisia kuwa tutamalizia mwaka wa June mwaka ujao 2022. Ni kwa sababu ni mpango mkubwa ambao uko katika 5 regions tano katika Kenya, na kama nilivyosema itakuwa katika 36 counties. Kwa hivyo tumeanza hapa, lakini kaunti zingine pia zinaendelea na mpango huu. Basi babu, unavyosikia tu ni mpango ambao utakuwa unaendelea na tutaweza tu kusubiri baadaye hapo alafu waziri wa umeme na kawi Madam Monica Juma tuweze kupata tu taswira kamili na tupate tu kujua ni nini hasa muhimu ambaye Wakenya wataweza kufaidika naye kuhusiana na umeme. Kumbuka tu rais aliweza kutoa amri pia umeme upunguzwe hadi 30%, na ni mambo ambayo tutaweza tu kulipata taswira kamili kutoka waziri aweze kutueleza tu jinsi hali hiyo itaweza kubadilisha maisha ya wananchi wa kawaida, na tutaweza tu kujuza watazamaji wetu kwa taarifa zetu za hapo alafu. Kwa sasa babu, sina la ziada na kurejesha tu studioni.